Yes. Eh, mabibi na mabwana, hii si ya kukosa mda wangu, hii si ya kukosa, ili ni bonge la nyumba, ekaru mda wangu. Nyumba ni kali sana. Unajua nyumba kali? Nyumba ni kali sana. Ipo Mbagala Charambe hapa. Mbagala Charambe, kilomita moja na nusu kutoka stendi kuu ya mwendokasi Mbagala. Kilomita moja na nusu kutoka stendi kuu ya mwendokasi Mbagala. Hii nyumba inauzwa bei poa kabisa mda wangu. Milioni 78 tu. Bonge la nyumba. Bonge la nyumba mwenye kavurugu na Januari anaibwaga, yani bei nafuu kabisa, milioni 78 tu. Njoo tumalize biashara, nyumba kali sana. Nipo mazingira ya nje, na kuonyesha mazingira ya nje, kuonyesha ndani ya wapo. Unaona cheki majirani hapo. Ni nyumba ni kali sana, ya kisasa kabisa. Bei poa, milioni 78 mda wangu. Ipo Mbagala Charambe, Mbagala Charambe hapa kwa Mbiku hapa, mita kilomita moja na nusu kutoka stendi kuu ya mwendokasi Mbagala. Njoo tumalize kwa bei poa kabisa, milioni 78 tu. Yes, yes, niko ndani ya fence mda wangu. Hii ndo nyumba yetu nakwambia, iko Mbagala Charambe kwa Mbiku hapa, kilomita moja na nusu kutoka stendi kuu ya mwendokasi. Nyumba na kisima cha maji kama unavyoona, square meter 440. Dokumenti zake za mawasiliano ofisi serikali ya mtaa, upimaji shirikishi tayari ushafanyika, bado hati tu mda wangu. Njoo tumalize biashara. Nyumba yote iko ndani ya fence. Ukiwa na gari tatu aina ya Noa, Arias, naingia ndani bila shida yote. Kisima cha maji tanki lita 3000, kisima cha maji. Kuna jiko la nje. Kama unavyoona nyumba imetimia mda wangu, 78 milioni. Njoo tumalize biashara. Mbagala Charambe hapa jirani kabisa na stendi kuu ya mwendokasi. Yaani kilomita moja na nusu tu. Unafika hapa. Round about mwendokasi bwana. Mzigo ndo wapa mda wangu. Mzigo ndo wapa mda wangu. Bei poa kabisa. Bei poa kabisa, bei ya Januari mda wangu. Bei ya Januari. Njoo tumalize biashara. Yes, kama unavyoona mda wangu, si mchezo. Bado niko nje ya fence, ndani ya fence, na kuonyesha mazingira. Why chap kwa haraka tumalize biashara. Hii ni bei ya Januari, milioni 78 tu. Mbagala Charambe kwa Mbiku hapa, mita kilomita moja na nusu kutoka stendi kuu ya mwendokasi. Ukiwa serious mtakutana mwenyewe, mnafanya maongezi, bei inapungua kidogo. Njoo tumalize biashara, naingia ndani. Yes, hapa niko sitting room mda wangu. Hii ni sitting room kubwa kama unavyoona. Bonge la sitting room hii hapa. Bonge la sitting room. Kama unavyoona mda wangu, hii ni dining room. Huu ni mlango kutokea baraza kubwa huko ya mbele. Hii ndo sitting room. Unaingiza seti mbili za sofa bila shida yote. Wai tumalize biashara mda wangu kwa bei poa kabisa, milioni 78. Iko Mbagala Charambe. Jirani kabisa na mwendokasi. Kilomita moja na nusu tu. Ili hapa ndo jiko letu, jiko kubwa. Asalamu alaykum. Vyumba ni hivi nne vya kulala. Master mbili. Vyumba viwili vya kulala. Vyumba vinne vya kulala. Master moja. Ina sitting na dining. Hivi kuna public toilet. Hii ndo master bedroom, master kubwa sana. Kama unavyoona mda wangu. Mabibi na mabwana, hii si ya kukosa kabisa. Na kumalizia hapa mda wangu kwa muonekano zaidi, njoo direct uje kuona mwenyewe kwa macho yako, uweze kujiridhisha, tuweze kufanya biashara mda wangu. Hii si ya kukosa kabisa. Bei poa kabisa, milioni 78, Mbagala Charambe kwa Mbiku. Kilomita moja na nusu kutoka stendi kuu ya mwendokasi Mbagala, round about.